Kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba mazungumzo katika taifa letu la Kenya yamebadilika. Na kama yamebadilika, aliyeyabadilisha si mwingine ni naibu wa rais. Amekubali yeye kuwa msemaji na mtetezi wa mtu wa chini. Na unajua hiyo ni kazi ngumu sana, kwa sababu wale mabwenyenye wenyewe hawawezi kumpa nafasi hiyo kirahisi. Lakini wenye nguvu na uwezo ni sisi na Mungu. Na ndio juzi mkaona Kiamba pamoja na Deep State na system, sijui machinery gani, lakini mwananchi aliamua na akasema tutawafunza kwamba sisi ndio wenye nguvu na Mungu juu mbinguni. Zindukeni. Na mimi nashangaa mtu akija, juzi nilikuwa naangalia kwenye TV, natafuta neno gani alilolizungumza na wanapigiwa makofi, halitoki. Ati ho, sijui mtu anabeba pesa na magunia. Sasa mtu akibeba pesa na magunia na si zako, hakukuomba, wewe ya kuashia nini? Nyinyi mwapiga makofi ya nini kwanza? Badala mumwambie kama yeye beba pesa na magunia, wewe beba na meli. Kuna vita hapo. Nyinyi mwapiga makofi, mwambie, ambiwe yupi? Ambiwe yupi? Waacha bwana wasitubebe ufala, tumechoka sisi. Amekosa kazi siku hizi, haja kufungua kadi ya NHIF. Hicho ndo kibarua hicho. Na petrol station watu wenyewe wamejenga, hajafungua yeye. Hivyo nyinyi katika akili zenu mukiangalia kuna uzima pale? Kwa sababu Kiamba imetuonyesha ya kwamba si ukabila, ni sera na kile anachosimamia naibu wa rais. Na anasimamia na tumempa idhini awe sauti ya mnyonge, uache kudeal na mabwenyenye, your excellency. Kama uliwapa, uliwasaidia, wakapata na wamekuwa kama mabata, wakichocha, wanafutia chini. Naibu wa rais, hawa watu wanakuangalia. Na sisi, tunakuangalia. Taifa limekukubali. Hizi stories za kwamba ho, akipita, hatapewa. Tunataka kusema hivi. Tutakaye mchagua kwa hisani yake atakayekuwa nacho kile kifaa, a handover. Yule tutakaye mchagua, yule atakayekuwa amekishikilia, a handover wakati huo kifika.